Bwana Yesu asifiwe. Mungu yu mwema. Mnaweza kufanya bora kushinda hiyo. Mungu yu mwema na siku zote. Mungu yu mwema na hayo ndiyo maumbile yake. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Zaburi 34 mstari wa 8 inasema, onjeni muone kwamba Mungu yu mwema. Oh, test and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusteth in him. Mungu ni mwema. Hiyo ndiyo tabia yake. Habadiliki, hakuna kinachombadilisha. Wakati wa njaa bado ni mwema. Wakati wa COVID-19 bado ni mwema. Wakati una maisha na kuendea mrama bado ni mwema, kwa kuwa ndiyo asili yake na hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha hicho. Niwakaribisha tena jioni hii katika fundisho letu la tatu sasa. Niulize nani amekuja kwa mara ya kwanza jioni hii ya kipekee. Nyosha mkono wako hivi tukukaribishe. Kwa mara ya kwanza, karibu sana Elda, karibu sana, Mungu awabariki sana. Nani alialika? Nani alialika? Nani alialika? Levis limwalika nani? Ah, good. Ulialika Alan na Felix, ama Alan akamwalika Felix. Ubarikiwe. Ulimwalika nani? Oh, dadake. Yuko wapi dadake mwenye koko nyuma? Fanya hivi, Mungu akubariki, karibu sana. Tunafurahi kuwa na nyinyi hapa na tunazidi kubarikiwa na uwepo wenu. Zidi kubariki, kualika pole jamaa, marafiki, baba, mama, alika ili kwamba tuzidi kusikia kutoka kwa Mungu. Huwa nikifanya msururu wa juma la maombi, huwa naambia watu, Mungu huwa ana ujumbe kila siku kwa mtu. Huenda ile siku ambayo utamwalika ndio ujumbe ambao alikusudia kuusikia. Kwa hivyo alika, usitoke kualika. Kama hajakuja, zidi kumwalika. Ile siku atakapokuja, huenda huo ndio ujumbe ambao Mungu alikuwa amempangia juma hili zima. Baada kusema hilo, nitawaomba tuinamishe vichwa tuombe ili kwamba tuingie katika ujumbe wa jioni hii. Mungu wetu na baba yetu unayetupenda, pokea sifa na shukrani na utukufu kwa kuwa unastahili. Umeturuhusu ili kwamba tukutanike hapa kwa sababu moja, kusikia kutoka kwako. Nimesimama Yesu Kristo, na mimi na wewe tunaelewa fika ya kwamba hakuna siku nimewahi kusimama peke yangu na nikafanikiwa. Basi jioni Yesu, ninaomba tena kwa mara nyingine nikasimame na wewe, nikakuinue mwana kondoo wa Mungu anayezitoa dhambi za ulimwengu. Kisha fanya ahadi yako ya kuvuta wengi kwako, mimi nikiwemo, Yesu Kristo. Neno lako likanijaze tena kwa mara nyingine. Maneno yote ambayo nimeyapanga kuvutia sifa na utukufu kwangu, ninakuomba sasa ukanifanye nikayasahau. Neno lote ambayo kusudi lake ni la kukuinua, kukutukuza na kuinua mioyo katika saba lako Yesu, usiniruhusu nikanisahau, ili kwamba likaanguke katika mioyo yetu jioni hii, likatuchome na kutupatia msukumo wa kipekee wa kuzidi kujiandaa kwa ufalme wako ambao umewadia. Chukua hatamu ya mkutano huu sasa na hadi tamati yake. Kwa imani tu tumeomba kupitia Kristo ambaye kwetu ni Bwana na hata pia mkombozi. Amen. Amen. Mada yetu ya mahubiri jioni hii, tumekuwa na mada za kimombo lakini tunazungumza Kiswahili katikati, tunachanganya, tunaendelea vivyo hivyo. Mada yetu ya mahubiri jioni hii, an apple a day keeps the doctor away. An apple a day keeps the doctor away. Hiyo sijui nasoma vipi kwa Kiswahili tena, but you understand, an apple a day keeps the doctor away. Mada yetu ya mahubiri siku ya kwanza ilikuwa nini? Siku ya kwanza ilikuwa nini? Ni unison, come up higher. Siku ya pili jana ilikuwa nini? Pressure peers. Good. Leo mada yetu ni nini? An apple a day keeps the doctor away. Jana tulizungumzia jinsi ya kukwepa ushawishi ambao si wa Kikristo. Tulijizungumzia kuishi katika mazingara ambayo yana uovu, mazingara ambayo yana mvuto ambao si wa Kikristo, lakini bado usalie na tabia yako ya Kikristo. Na jamaa tukasema kwamba ni jukumu lako wewe kama Mkristo kuhakikisha ya kwamba haupatiwi presha na peers wako. Najua peers imetumika mara nyingi kumaanisha watu wadogo wakidanganya watu wadogo wenzao. But a peer is anybody of your age. Babako akona peers wake.
Mamako ako na pia zwake. Wewe pia uko na pia zwako. So umri wako wote ulioko ni jukumu lako kama Mkristo uhakikishe ya kwamba presha ya pia zwako haijakuelekeza katika kufanya mambo ambayo neno la Mwenyezi Mungu halipatii hakiki. Jioni hii ningependa kujibu swali, ni kitu gani ya swa kinachotufanya basi ili kwamba tuangukie presha ya peers. Kiswahili nilipata kwamba inaitwa shinikizo la marika. Ni kitu gani ambao kinafanya ili kwamba ule kusukumwa na marika wenzako uangukie uovu, inafanya mwisho uangukie? Why is it that tunakosa mimi na wewe kupatia marika zetu shinikizo la Kikristo, msukumo wa Kikristo, ushawishi wa Kikristo? Na ndio maana mada yetu ni an apple a day keeps the doctor away. Kitabu ni cha Mwanzo sura yake ni ya 5. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 5. Mpaka sasa utagundua nimekuwa nikipiga kambi sana katika kitabu cha Mwanzo. Niseme tu kwa kupita, kitabu cha Mwanzo kina utajiri wa kipekee sana ambao wengi hawajawahi kutambua. Kitabu cha Mwanzo, matukio ya hivi awali yanaonyesha kwamba hata wachanganuzi wa Biblia, Bible scholars, wameanza kuwa na new special interest on the book of Genesis. Chukua muda wako, tembea katika aya zile mstari baada ya mstari, utaona jinsi kuna mambo ambayo ni ya kipekee sana katika kitabu cha Mwanzo. Siku ya kwanza nikikumbuka tulipiga kambi Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Jana tukapiga kambi Mwanzo sura ya 6. Leo narudi Mwanzo sura ya 5. Na kabla kufika katika aya ambayo ningekusudia tusome, ningependa kujenga msingi kama kawaida. Mwanzo sura ya 5 kunapatikana kizazi cha Adamu, yani kizazi cha Sethi, ambao ndio uzao ambao Mungu amekusudia autumie kufikisha ajenda yake ya mpango wa ukombozi. Katika sura ile Biblia inasema kwamba Adamu akiwa na umri wa miaka 130 alimzaa mwana aliyekuwa anaitwa Sethi. Na baada ya miaka hiyo ya kumzaa Sethi, Biblia inasema kwamba akaishi miaka 800 baada ya kumzaa Sethi. Akiwa na umri wa miaka 930 Adamu akafa. Anapokufa Sethi naye Mungu anambariki akiwa na umri wa miaka 105 ili kwamba amzae mtoto anayeitwa Enoshi. Enoshi. Na anapomzaa yule mtoto, baada ya kumzaa anaishi miaka 807. Anapofika miaka 915 Sethi pia anakufa. Enoshi anasalia. Enoshi naye pia anazaa mwana. Mwana wake naye pia anazaa mwana, mpaka tunafikia yule wa mwisho ambaye ni Nuhu. Akiwa na miaka 500 alikuwa amezaa watoto watatu, Shem, Ham na Japheth. Na anapokufa alikuwa na miaka 950. Ukiangalia katika sura ya 5 yote ya kitabu cha Mwanzo, unapata ya kwamba watu wote wanaishia kusema ya kwamba aliishi na akafa. Aliishi na akafa. Aliishi na akafa. Lakini katika jarida hilo la Mwanzo sura ya 5 kuna tofauti katika mtu mmoja. Mtu huyo Biblia inamuita Henoko, ama ukipenda kwa kizungu Enoch. Ako na tofauti na wale watu wote ambao wametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Na Biblia inasema Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21, soma na mimi sasa. Mwanzo sura ya 5 mstari wake wa 21, Biblia inasema kwamba Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko baada, samahani, Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Ukifanya uchanganuzi wa Biblia, huwa ni muhimu kusoma fungu lisome tena kwa mara ya pili, kwa sababu huenda kuna kitu ambacho uliposoma mara ya kwanza kilipita macho yako ama mawazo yako. Hivyo basi tutasoma fungu hilo tena kwa mara nyingine. Kumbuka mada yetu, an apple a day
keeps the doctor away. Enoko Biblia inasema kwamba baada ya miaka 65 alizaa mtoto jina lake akamuita Methusela. Methusela ndiye aliyeishi muda mrefu kabisa kati ya watu ambao wamewahi kuzaliwa, miaka 969. Anapomzaa Methusela, Biblia inasema ya kwamba, sikia kwa makini sasa, anamzaa Methusela akiwa na umri wa miaka 65. Na baada ya kumzaa Methusela, Enoko akaenda pamoja na Mungu. Wacha niseme kwa lugha nyingine, Enoko akatembea na Mungu. Kizungu inasema and Enoch walked with God. Anamzaa Methusela, na baada ya kumzaa Methusela, Biblia inasema kwamba Enoko alitembea ama akatembea na Mungu. Isitoshe imesema kwamba Enoko hakutembea tu na Mungu, alitembea na Mungu kwa muda wa miaka ngapi? 300. Wapenzi, tunapozungumza kuhusu usawishi wa ulimwengu na jinsi shetani anakusudia ili kwamba atuvute tuache kambi na Mwenyezi Mungu, tusitembee katika ajenda ya mbingu, usalama wetu wa kipekee ni kuhakikisha ya kwamba tunatembea na Mungu. That is our safety. We have to learn to walk with God. Well, that is so abstract. Hiyo ni rahisi kusema. Nini maana sua ya kutembea na Mwenyezi Mungu? Biblia inamaanisha nini naposema kwamba Enoko alitembea na Mungu kwa miaka 300, nikiongeza zile 65 na mimi pia zile 65 za kwanza pia alitembea na Mungu. What does the Bible mean by saying Enoch walked with God? Kitabu cha Waibrania sura yake ni ya 11, soma na mimi mstari wake ni wa 5. Kitabu cha Waibrania sura yake ya 11, tasoma mstari wake wa 5. Weke kidole hapo hapo mwanzo, manake tarejea hapo kuregelea mara nyingi sana mpaka tuchanganue fungu hilo kisawa sawa. Kitabu ni Waibrania. Kitabu ni Waibrania sura ya 11, nasoma mstari wake wa 5. Kama umefika pale nijulishe kwa kusema amina. Hebu inua Biblia yako namna hii nione kanisani. Hebu inua Biblia yako hivi. Hivi. Wewe naambia kama umefika hapo na hata una habari. Usiwe na mazoea ya kuja kanisani kama mtu anaenda kununua PK ama credit. Unapokuja kanisani hakikisha kwamba unatembea na Biblia. Hivi mkienda shule mnaingia darasani bila vitabu? Hapana, hakuna jinsi utamwona daktari akiingia ndani ya chumba cha kuhudumia wagonjwa bila zana za kutumia kufanya kazi hiyo. So unapokuja kanisani nawe pia kuja ili kwamba ukiwa na Biblia yako. Basi Waibrania 11 mstari wa 5, wale ambao wamefika pale nijulishe kwa kusema amina. Mungu akubariki. Nasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamisha alikuwa amemshuhudia kwamba amempendeza Mungu. By faith Enoch was translated. By faith Enoch was translated. Translation inakuja baada ya Enoch kutembea na Mungu. Yani Henoko alitembea na Mungu kwa imani, na kwa imani hiyo aliyotembea naye na Mungu, Mungu akamtranslate, yani akampatia kutoharibika, akamfanya awe mrithi wa mbingu bila kuonja mauti kwa sababu alitembea na Mungu. Basi nini maana kutembea na Mungu? Kutembea na Mungu ni kutembea kwa imani. It is walking by faith. So when the Bible says that Enoch walked with God, kwamba Enoko alitembea na Mungu, inamaanisha kwamba Enoko alitembea kwa imani. Kwa maana Paulo akaandika Wakorintho wa 2 5 mstari wa 7, Wakorintho wa 2 5 mstari wa 7 akasema, for we walk by faith and not by sight. 2 Corinthians 5 verse 7. We walk by faith and not by sight. Wacha niunganishe vitu ambavyo nimesema mpaka hapa nimefika.
Usikose kuelewa kitu ambacho nitakifunza jioni hii. Ni cha maana sana katika maisha yako ya Ukristo. Wanda kinachokutatiza haswa ni hili ambalo tulizungumzia leo. Kwa hivyo hakikisha jinsi nilivyosema siku ya kwanza, engage your mind while listening. Think while listening. Fikiria kila hatua tunaposongea. Nimesema nini? Henoko alitembea na Mwenyezi Mungu. Kutembea na Mwenyezi Mungu ni kutembea kwa imani. Lakini swali ni hili tena, kutembea na imani ama kwa imani ni kutembea vipi? Kama Enoch alitembea na Mungu kwa imani, basi kutembea kwa imani ni kutembea vipi? Kitabu cha Yakobo sura yake ni ya pili. Kitabu cha Yakobo kwa kizungu ni James. Sitafute Jacob. Kitabu cha Yakobo sura yake ya pili. Kitabu cha Yakobo sura yake ya pili. Tangalia mstari wa 14. Kisha nitaruka chini kidogo, lafu nirege tena katika sura nyingine. Kwa hivyo nifuate tu na Biblia yako. Mstari wa 14 nasema hivi, ndugu yako, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Biblia inauliza ya kwamba mtu akiwa na imani, tunazungumzia kutembea kwa imani, lakini anasema kwamba mtu akiwa na imani, akiwa anadai ya kwamba anatembea kwa imani lakini matendo hana, je, hiyo imani inamsaidia? Ndivyo Biblia inavyouliza. Mstari wa 22 hapo hapo tano, Yakobo ambili Yakobo 2 mstari wa 22 nasema, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Imani ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Mstari wa 26, maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Acha niunganishe tena. Tunapaswa kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni kutembea kwa imani. Lakini ili kwamba tutembee kwa imani, ni lazima kwamba imani yetu idhihirishwe ndani ya zaidi ya kuwa tu dhahania, yani vitu vya kusemwa, lazima idhihirishwe katika matendo. Walking by faith. Ile fungu linasema hivi, kama vile mwili usio ambao hauna roho imekufa, ndivyo ilipo imani bila matendo. Hivi nikikwambia uchague kati ya mwili ambao uko na roho na roho ambao hauna mwili, utachagua gani? Nikwambia uchague kati ya mwili ambao uko na roho, roho inamaanisha pumzi ya uhai katika fungu hilo. Acha niseme na lugha hiyo. Nikikwambia uchague mwili ambao uko na pumzi ya uhai na pumzi ya uhai ambao haina mwili, utachagua gani? Nimesema thinking is a Christian character. Kufikiria ni tabia ya Kikristo. Fikiria. Kama una understand physics, uta understand hii pia. Which one is better? Between a spiritless body and a bodiless spirit, which one is better? Kuna mtu ana whisper bodiless spirit. Kuna mwingine anasema a spiritless body. Now let us be practical. This is a body with a spirit. Nikitoa spirit, kinachobaki ni nini hapa? Mighty. Asa nikikupatia mwili bila pumzi, umebaki na nini? Mighty. Sawa. This is a body and a spirit. Nitoe body niende nayo, nibaki na spirit, nikupe spirit peke yake. Hiyo spirit inakusaidia vipi? It can't help you. So none of them is important. A spiritless body and a bodiless spirit is useless as well. Kwa nini nimeleta mfano huo? Hivyo hivyo ndivyo ndivyo, imani bila matendo na matendo bila imani, vyote ni nini? Bure. And so Biblia inaposema ya kwamba Enoko alitembea kwa imani, inamaanisha ya kwamba imani aliyoidhihirisha Enoko haikuwa imani tu dhahania, haikuwa tu imani tu ya kutajwa kwa vinywa kwamba ninaamini, ilikuwa ni kama activity. Walking with God is an activity. It is an activity. Tichukue tu katika njia ya kawaida. Ukitembea, lazima mguu wako wa kushoto uinuke, wa kulia uinuke, wa kushoto ufuate. Wa kulia uinuke, wa kushoto ufuate. Hakuna jinsi utatembea akiwa umesimama. You can't walk while standing. Standing.
and walking are different. Bible says that Enoch walked with God, not stood with God. Alitembea na Mwenyezi Mungu, kumaanisha kutembea na Mungu has to be an activity. Kama umeelewa hiyo nisikie ukisema amina. It has to be an activity. What do I mean by an activity? Maisha yetu ya Kristo yanajengeka na masuala fulani ambayo ni muhimu sana. Na haya masuala tukiyaacha, inakuwa vigumu sisi kutembea na Mwenyezi Mungu. Wakristo wengi tumeishi maisha ya kuwatamani Bible characters, wa kutamani wale ambao wameandika katika Biblia, wahubiri kama mimi tukisimama, tunaweza kueleza uzuri wa Shadrach, Meshach na Abednego. Tunaweza kueleza uzuri wa Enoko, lakini swali ni kipi ambacho Enoko alikifanya ambacho hatukifanyi? Na ndio maana muda huu wote bado tupo katika ulimwengu huu wa dhambi. What makes the difference? He walked with God and he walked as an activity. And the result of the activity is communion with God. Alikuwa na ushirika na Mungu, ushirika na Mwenyezi Mungu. Na maanisha nini? Enoch hakuishi maisha ambayo anaamka na kufuata shughuli zake bila kufikiria kwamba kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. He didn't do that. Enoch akuinuka na kuingia katika shughuli zake za kila siku kabla hajatafuta uso wa Mwenyezi Mungu, kabla hajauliza mapenzi ya Mungu kwenye neno lake ni gani. He didn't do that. But what do we do in this generation? What is the last thing we do before we retire to bed? What is the first thing we do in the morning when we wake up? Nasugumza with a microwave generation. Generation that the last thing they do before going to bed is switch off their bundles. And the first thing they do in the morning before going out of bed is to switch on their bundles. Unatarajia vipi utembee na Mwenyezi Mungu na maisha kama hayo? How do you expect to be walking with God when your first, last and best friend is your phone? Communion yako ni simu. Not that you are evangelizing, I'm reading the word of God. You are busy in things that do not build up your spiritual life. You are not walking with God. Ellen White, in the book Our High Calling, page 116, paragraph 1. Our High Calling, page 116, paragraph 1. Anasema hivi: your last thought at night, your first thought in the morning should be on him who is centered, your hope of eternal glory. Your last thought at night, your first thought in the morning should be on him who is centered, your hope of eternal glory. Na ukifanya hivyo, unatembea na Mungu. Unajua waisikia tulifunzwa kwamba ibada zetu ni za utaratibu. Tukisema amina ni dhambi kanisani. Mpaka mhubiri aseme ninasemaje. It's okay. Walking with God is an activity. It has to be practical. Ukijipata kwamba asubuhi umefunua macho, unapumua, unaweza kuona rangi ya ukuta ya nyumba yenu, inamaanisha uko hai. The first thing you should do before any other thing ni kuinua moyo wako juu na umwambie Mungu asante kwa asubuhi hii. Ongoza mapito yangu leo. Nifanye nifanane na wewe katika kila jambo ambalo ninaenda kulifanya. That should be your first thing. In the morning, in the evening pole. Umejihisi kana kwamba usingizi umekulemea, sasa jia kitana unataka kulala. Before you fall asleep, ensure the last person on your mind is Jesus, not your girlfriend. Last thing you do at night, I love you, good night. And then you sleep. Lela katika kitanda, you start fantasizing. Katika tunashtuka tunafukua simu, umelala. I wish you could be checking on Jesus that way.
tungekuwa tukimtafuta Yesu hivyo. Yani ninakaa kwa kitanda, ninahisi hakuna usingizi. Ah, let me awake and look for Jesus. Walking with God. Kutembea na Mungu ndio nazungumzia. Sikia, huo muda asubuhi ambao unawacha upite tu, ndio mahali msingi wa Kristo wako unapatikana, ndio mahali nguvu ya Kristo wako unapatikana, ndio mahali nguvu ya kushinda dhambi inapatikana. That morning and evening hour you are neglecting is the source of your Christian strength. And today I beseech us, let's go to that morning hour. Let's go back to that evening hour. Let the last thing you do at night and the first thing you do in the morning should be a spiritual thing. Praise God. Spiritual thing. Listen to this again. Gospel Workers page 100. Let me read this now. Gospel Workers page 100. Tasoma kurasa wa 100, the last paragraph from what from. Gospel Workers anasema hivi. Jealously. Ungapa mwai kuwa na wivu hapa? Ungapa mwai kuwa na wivu? Thank you. You know, I'm speaking to, nimesema, umati mkubwa huu ni microwave generation. Microwave na manisha, yani ni ya kisasa. These are today's generation. And I want you to picture a situation that something or someone who is dear to you doing something that is against your will. Amoni kinyume na matarajio yako. What is the feeling that you have? I want you to feature that particular young lady in the ambassadors whom you start crushing on. Najua nazungumza na nyinyi because that is what you do. You start crushing on. Then Jeremiah from nowhere has his attention. Nimesema Jeremiah kwa sababu yeye ndo namjua. He's not meaning ni hivyo. Has his attention. That feeling that is inside you, that feeling that always prompts you na isi kana koba natamani mshike ni msage sage ni mponde ponde, that jealousy. Mungu anasema sasa, God jealously, your time for prayer, for Bible study and self examination. Yani kama umeset alarm ya kuamka 6 for Bible study and prayer, na ukajipata umeamka 6:30 na feel, God, what did I do? Because you feel I've messed up myself. God jealously, yani linda na wivu wa hali ya juu, muda wako wa kusoma Biblia, muda wako wa kuomba, na muda wako wa kuchunguza maisha yako. We are very busy with the affairs of this life, young and older. We are very busy. Mpaka hatuna ule muda wa kukaa tu na Yesu. Nikisema Yesu yeye nimefuta kiti hapa. Kaa hapo mimi nitakaa hapa. Niko na maswali ningependa nikuulize kuhusu maisha yangu ya kiroho. That is no longer there. Kama watu wanaomba, wanaomba asubuhi, wanaomba kana kwamba namtumia Mungu text messages. Sasa poa fiti uko. So quickly and we are off. Huo muda wa kutenga communion uhusiano haupo tena. How do we expect to join Enoch in heaven when he walked on earth with God? Natarajia vipi? Linda God jealously. Lafu anazidi kusema, tanazidi kusoma hapa. Sema kwamba God jealously your hours for prayer, Bible study and self-examination. Set aside a portion of each day for a study of the scriptures and communion with God. Set aside each day. Let me dare say this. If you walk out of this particular building today and exercise what we are learning today, your Christianity will take a different focus. I have been there, I have done that. I know it. If you go away from this place leo na useme, kile ambacho nimekisikia kanisani, ninataka kuanza kukitimiza na kupatia uhakika 100% ya kwamba Ukristo wako utageuka kabisa. Asubuhi tu, na kwa kuwa una mazoea, hata usijistress. Asubuhi amka tu. Chukua Biblia yako, fungu moja tu. Just a single verse. For example, open the Bible, even a familiar text, you know, John chapter 3, verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Now wait,
God loved the world. Why did he love the world? Reason with the scripture. Why did he give his only begotten son? Why is there a condition of salvation? Reason with the text. Close your Bible, pray, go away. When you pause in the middle of the day, wakati ambao una shughuli tena, fikiria, what did I learn in the morning? John 3:16. Bring it again in your memory. Let it tena. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish. He let it tena katika mawazo. Mengia matatu, naenda town, hauna shughuli katika matatu. Think again over what you studied in the morning. Umeingia katika mkahawa. Unangoja chakula kiletwe. Think again over what you studied in the morning. You always maintain a holy atmosphere around you. Unajua nini? Mtu ambaye anatengeneza mazingira yaliyo matakatifu, ili shetani amfikie, lazima aende mbinguni aombe ruhusa kwanza. And the reverse is true. Mtu ambaye atengenezi mazingara matakatifu, he is a regular customer of the devil. He doesn't need to seek permission. Huyo ni wake. He is in his company. Ili mimi na wewe tusaidike, ni lazima tutembee na Mungu. An apple a day keeps the doctor away. A prayer in the morning keeps the devil away. A Bible study in the morning keeps the devil away. Meditating and self-examining your heart and your life keeps the devil away. Try it. Jaribu leo. Niende katika hatua yangu ya pili ili kwamba muda usinikate. Rejea Mwanzo sura ya 5 hapo hapo. Kipengele cha kwanza tumesema walking with God is an activity. Walking with God is an activity. Kipengele cha pili. Biblia imesema kwamba mstari wa 21 pale pale ambapo tulikuwa tumesoma Mwanzo ni 5. Tujipate lesson ya pili. Enoko akaenda, nimefika 22. Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300. Aha, asante kuangalia Biblia yako, niangalie sasa. Kipengele cha pili. Cha kwanza ni kwamba walking with God is an activity, and the activity is prayer. The activity is Bible study. The activity is self-examination. Na wacha niseme, haijalishi una tajriba kiasi gani katika Ukristo. Haijalishi una miaka mingapi katika Ukristo. Haijalishi umechukua vyeo vingapi kanisani. If you go away from these three things, you mess up your Christian life. Let me repeat it again. You may be an ambassador's leader. You may be a youth leader. You may be a church deacon, a church elder. But if you go away from three things, prayer, personal, namaanisha personal prayer, personal Bible study, personal examination of heart, your titles are useless. Na nisema hivi, shida nyingi ambazo tuko nazo kanisani leo ni kwa sababu some ambao wamepatiwa ofisi hizo hawana muda wa mambo hayo matatu. Utaanza kuongoza kanisa la Mwenyezi Mungu na mafikara yako kwa sababu gani? You are not walking with God. And it is God's church. There is a danger of failing to walk with God. If you are a church member ambaye ni mshiriki tu wa kawaida ambao hana cheo kanisani, utasumbua viongozi kanisani if you don't walk with God. Kama wewe ni kiongozi kanisani, if you don't walk with God, utasumbua washiriki. You will take them in the wrong direction because you are not walking with the Lord. No time for personal. Instead on personal. Sizungumzi maombi ya familia. I'm not speaking about family worship. I'm not speaking about church and corporate worship. Nazungumza kuhusu maombi ya wewe mtu binafsi na Mungu, man to man, alone. That is the secret of the strength of a Christian. Now, point number 2. Bible says he walked for 300 years. As much as walking to God is an activity, it is a daily activity. A daily activity. Si kitu cha kufanywa leo na kuachwa. It is a daily activity.
Let me tell you from personal experience. Ukiifanya leo, kesho inakuwa tamu. Kesho kutwa inakuwa tamu. Mtondogo inakuwa tamu zaidi. If today you do 10 minutes, tomorrow you need 20 minutes. Ile siku nyingine unataka 30 minutes. Nyingine unataka 1 hour. You'll find yourself unataka muda zaidi kwa sababu unazungumza uko na komia na mtu ambaye unampenda zaidi. Have you imagined wale ambao wameoa hapa? Mke wako akikupatia dakika 5 peke yake kila siku. Have you imagined that? Anakupatia only 5 minutes every day. Ni anazungumza na wewe 5 minutes every day only. The rest of the time she's busy and busy. Ama mume wako the other one. Have you ever imagined? That is what you do to Jesus Christ. It must be a daily activity. Yesu akasema in the book of John chapter 8 verse 31. The book of John chapter 8 verse 31. Jesus Christ is speaking to the Pharisees. And I'll be like, if you continue in my word, John chapter 8 verse 31, if you continue in my word, then shall ye be my disciples. That the two in a summer kwamba, and ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Ukiendelea, Yesu hajasema mkijua, ukiendelea. By the way, let me say this. Ukristo wa jana haukukomboi leo. Utakatifu wa jana haukukomboi leo. Mungu hapeani neema ya kesho, anapeana neema ya leo. Akipeana leo, kesho tena itafute atakupa. He does not give a deposit of grace. Grace is given for each day, so look for it every day. Walk with God every day. Colossians chapter 4 verse 2 inasema continue in prayer. Continue in prayer. Colossians chapter 4 verse 2 inasema continue in prayer. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 inasema pray without ceasing. Hivi vitu vyote Mungu anasema kwamba usifanye siku moja na uache. Kitu kingine ambacho kinaathiri maisha yetu ya Ukristo ni inconsistency. Yaani siku ambayo nimeamka na mood swings za Ukristo ninaomba. Siku ambayo nimeamka sina mood za Ukristo siombi. We do wakati mood zimetusukuma. Isipotusukuma hatufanyi. God is saying it must be a daily activity. Mke wako amekukosea, that is not a reason to forfeit prayers. Anasema seek for him. Of course, reconcile with your wife first, then seek the Lord. Anasema it must be a daily activity. Umemwomba babako pesa ya kwenda Congress na amekunyimwa na isiku kasirika, umejaa na uchungu. It is the time to go to God. It must be a daily activity. Ni kitu cha kila siku. Consistency. Consistency. Scientists say that if you do something repeatedly for 21 days, it becomes your habit. Scientists, they say if you do something for 21 days completely, it becomes your habit. If you start walking this way for 21 days, for the next time, you continue walking that way. So if you put yourself constantly, let us use that scientific fact. Ukijieka constantly siku 21 bila kuruka moja, every day in the morning prayer, Bible study, meditating, prayer, Bible study, meditating, for the next 21 days inakuwa part and parcel of your character. Point number one, walking with God is an activity. Point number two, it is a daily activity. Let's go back to that first ili kwamba tuangalie the last two points. Chapter 5 itakuwa haraka haraka kwa hizi mbili za mwisho. Nasema hapo chapter 5 verse 22 bado tu. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wa kike. That is important. Akazaa wana waume na wa kike, kwamba Enoko alitembea na Mungu miaka 300. Lakini wakati ambapo Enoko alitembea na Mungu hakutoka ulimwenguni. Hakujitenga na wale waliomzingira. He was in the company of human beings
Nasema kwamba labda nijifungia kama monk katika nyumba fulani ndio maana akawa mtakatifu. The Bible says he gave birth to children apart from Methuselah. Kumaanisha alikuwa na familia. Na Biblia inasema kwamba mke wake alikuwa translated. Hajasema watoto wake walikuwa translated. Kumaanisha kwamba lazima kulikuwa na kitu tofauti katika maisha ya Henoko na jamii yake. What am I trying to put across? John 17 verses 11. Ombi la Yesu Kristo. Yohana 17 mstari wa 11 na mstari wake wa 15. Ombi la Yesu Kristo ambalo aliwaombea wanafunzi wake anapotoka ulimwenguni kwenda mbinguni. Anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Yesu anawaombea wanafunzi wake akisema kwamba ninajua wamo ulimwenguni, walinde. So in your walk with Jesus Christ, Jesus does not expect you to live a secluded lifestyle. Hataraji hivyo. Actually, mstari wa 15 hapo hapo 17, Yesu anaomba akisema hivi, 15 anasema hivi, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu bali uwalinde na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la Yesu Kristo ni kwamba tusiondolewe ulimwenguni bali tulindwe na yule mwovu. What am I trying to say? In your walk with God, you have to know you are still in the world. Na ni kwa nini Yesu hataki tuondolewe ulimwenguni tunapotembea na Mungu? Katika Biblia, Yesu anatumia vitu viwili kuwaita Wakristo. Jambo la kwanza anasema Wakristo ni nuru. Jambo la pili anasema Wakristo ni chumvi. Wacha nikwambie, kama hungekuwa na giza katika ulimwengu huu, hungekuwa na maana ya nuru. If there is no darkness, there is no relevance of light. We only need light because of darkness. Chumvi je? Kama ungekuwa na chakula ambacho hakina ladha, ungekuwa na haja ya chumvi. Hivi unaenda kuchukua chumvi peke yake urambe? Chumvi peke yake kwa uaminifu ama kwa starehe? Haiwezekani. It cannot stand alone. Ni lazima chumvi ichanganyike na chakula ambacho hakina ladha. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba mimi na wewe ni nuru ya ulimwengu. Tunapotembea na Yesu Kristo as a daily activity, tusisahau ya kwamba bado tuko ulimwenguni. And we will still have to influence others also to walk with God. My final point, as I bring this to a close, hapo hapo Mwanzo sura ya 5 tena. Nikwambia kitabu cha Mwanzo ni kitabu tajiri sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5, tulikuwa tumesoma mstari wa 21, tukasoma mstari wa 24 sasa. Nasema hivi, Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka maana Mungu alimtoa. Enoch walked with God and he was not. King James inasema hivyo. And he was not, for God took him. Unatamani kuwa mbinguni? Unatamani kuwa na malaika Gabrieli katika mzunguko wako? Are you looking forward to meet Elijah in heaven? Are you looking forward to meet Paul in heaven? You have to walk with God. Without walking with God, you cannot, I cannot be translated to heaven. Tusipotembea na Mungu kila siku, haiwezekani kupandishwa tupatiwe nafasi mbinguni. Actually, Mungu atatutesa sana kutupeleka mbinguni kama hapa duniani tukutembea na yeye. Let me repeat that again. God will do us a great injustice to take us to heaven if we've never walked with him on earth. Why? The atmosphere of heaven is an holy atmosphere. And mark you, Yesu harudi kubadilisha tabia za watu akija mara ya pili. Yesu anakuja kuchukua watu ambao siku baada ya siku wametengeneza tabia zao zifanane na ya Yesu. So if you're looking forward for Jesus to come and change your character, you are in the wrong zone. Start rethinking again. He is not coming to change characters. Anakuja
atakuja kuchukua tabia ambazo zimebadilika, ataweka muhuri wa mwisho, the last touch of immortality on a character that has been changed to look like his. Njia ambayo unaweza kuwa na tabia kama ya Yesu ni kutembea na Yesu. Nitembee nawe Yesu, jinsi alivyotembea Henoch. That should be your prayer. Nitembee nawe Yesu. Oh God, let me walk with thee. Sasa nisome maneno ya wimbo huo ninapohitimisha. Andika akasema, nitembee nawe Mungu alivyotembea Henoch. Mkono wangu ushike, unene nami kwa upole. Ingawa njia pole sioni, Yesu nitembee nawe. Siwezi tembea pekee, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi ufichwa. Uitulize bahari, Yesu nitembee nawe. Ukinishika mkono, anasa kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba hata mji wa Sayuni. Yesu nitembee nawe. Utasaidika jioni hii, ndugu yangu, dada yangu, ukijifunza kutembea na Yesu. An apple a day keeps the devil away. James chapter 4 verse 7, the Bible says, submit yourself therefore to God. Resist the devil and he will flee away from you. Ndio kitu kimoja ambacho nimejifunza katika Ukristo. Mungu, kuna gereza ambalo limemfunga Mungu. Gereza hilo linaitwa neno lake. Yaani Mungu akisema hivi, lazima itimie jinsi amesema. Akisema submit yourself to God, resist the devil and he will flee, anamaanisha hivyo. Ukijisalimisha kwa Mungu, kutembea naye kila siku, ukimpinga shetani, shetani will flee away from you. Kama lazima arudi, ni lazima aombe ruhusa mbinguni for the devil to go to Job. He had to seek permission in heaven. Manake anamwambia Mungu, sikia vile Ayubu amemwekea kingo. Mbona usimruhusu Mungu akuwekee kingo kwa sababu unatembea naye? To appoint shetani akitaka kuprove kwamba kweli natembea na yeye, lazima aombe ruhusa mbinguni. Learn to walk with God. What have we learned this evening? To walk with God is an activity. To walk with God is a daily activity. To walk with God does not mean being out of the world. Without walking in God, with God, sorry, there is no heaven for us. Nataka kufanya wito wa kipekee sana jioni hii, as I bring this to a close. And I want you to think critically as you respond to this particular call. It's not for everybody. Sifanye wito kwa kila mtu. If it's for you, I want you to think and respond. You are here this particular evening. Na kulingana na ujumbe ambao tumeuzungumzia, as you examine yourself, you have not been walking with God. That personal moment for prayer, Bible study and meditating, ili kwa mawazo yako inuke tu, haujawahi kuwa ukifanya. And today, we are saying, God, by your grace, from this evening, when I leave this place, I am starting to do that. I'm speaking to somebody who has never been it, and I say, yes, Leo, from this evening, by your grace, I'm starting to do that. If that is your prayer, I ask you to stand up. Listen, I'm not speaking to everybody. I'm speaking to specific people, not to everybody. I'm speaking to specific people. I have not been doing it. And God, from this evening, by your grace, I want to start doing it. God bless you, my brethren. God bless you. My second call. You are here this particular evening. Nasema, Mungu, nimekuwa nikifanya. I've been walking with you, but I've not been walking with you as a daily activity. As a daily activity. I am inconsistent, God. I am very inconsistent.
inafanya siku mbili, wakati mwingine inafanya mwezi mzima niko na moto wa Kristo. Mwezi ukiisha imepotea Mungu, alafu sina kabisa. And today you are saying, God, from this evening, by your grace, I want to start being consistent. And you are here. I ask you to stand to pray with you. Ask you to stand to pray with you. God bless you. I want to believe you are not standing because we are finishing the sermon. Neither are you standing because people are standing in the church. But you are standing because you mean it. It's your prayer. Unataka iwe hivyo. Then my last call is that, God, I've been walking with you daily. I ask you to strengthen me to continue so. And it's your prayer. I ask you to stand up so that I pray with you. I have been consistent, God, daily, not missing. And God, here, I ask you to strengthen me because the devil is very cunning. God, help me. Now, I didn't make you stand up in groups so that other people may see you. I made you stand in groups so that God sees that you mean it from this evening you want to start it. Praise God. And because you've stood, my work is only to intercede on your behalf. So let's pray. Our loving Father in heaven, we thank you because of this chance to become your children. We thank you because of your purpose that has been realized in our lives. You have spoken to us and you are admonishing us to walk with you as an activity. To walk with you as a daily activity. To ensure that as we walk, we have a proper Christian influence. And finally, to understand that without walking with you, there is no translation to heaven. There are three groups that have stood this evening. God, who sees us and knows us. The first group is saying, God, they are weak, God. They've actually been trying to walk with you. But that appetite of walking with you is lacking, God. And today they're saying they are purposing by your grace to start walking. I know it's not easy. Just the same way a little child, when he starts walking, he will fall down at times. But they need to rise up and walk again. So Lord Jesus, I ask, when they start walking with you this evening, God, you have promised to strengthen us in the name of Jesus. I ask that you strengthen them, Jesus. That they walk with you. Those who have been walking with you, God, but inconsistency is their portion, I also dedicate them to your presence, God. Receive them as your children this particular evening, God. They love you, you know it, because you teach them that a struggling Christian is still a Christian, God. In their struggling, they still love you. So, God, help them from this evening to maintain consistency. Father, third group has been faithful to you in these moments. So Father, I ask that the devil is never happy with that. Maybe has even come to heaven and sought permission so that he can confuse them and take away those precious hours. This particular evening, Father, we also dedicate them unto you, and we request to your heavenly Father that you hold them. All of us together, let us understand that these moments are precious. Let none of us fail in walking with you. Thank you because you've heard us, God. It's even sweeter that you've answered us, because you've asked in that name that you cannot resist us when we come. We have asked in the most powerful name in heaven and earth, the name that can strengthen us to walk with you, the name of Jesus. And let all of us say amen. Amen. Amen.